Justina. Uko sawa? Uko sawa? Siko sawa. Shida ni gani? Shida ni gani? Shida ni gani? Ameniacha leo. Ameniacha leo. Uja. Shida ni gani? Bilionea aliniacha leo. Tulienda airport asubuhi. Oh my god. Pole. Pole. Nimechoka kabisa. Tulienda airport asubuhi na bilionea. Akaingia private jet akaniacha. Sasa nimetembea kutoka airport Mungu mpaka hapa. Shida ni gani? Ameniacha tu kwa airport na hakunipea pesa. Alikuwa ameniambia ananipeleka vacation ya Disney ya Christmas mpaka first. Aliniambia nisikwe na mipango ingine, leo atanipeleka Christmas. Kufika airport akaingia kwa private jet akaenda akaniacha nisha hapo kwa airport. I'm going to reach out to my Are you so sorry? Imagine I don't know why. I'm in that too. Can you acha? Nilikuwa nimekosana labda. Hatujakosana. Tena janiachia pesa hata kidogo, nimetembea kutoka airport mguu. Hauna hata simu? Simu yangu na nani tuko iko na huko kwa bag. Jaribu kumpigia. Sitaki kumpigia mimi. I'm so disappointed. Siwezi mpigia simu sahi. Simu iko hapa. Achana. Jaribu kumpigia. Siwezi mpigia. Hebu jaribu kumpigia. Siwezi mpigia mimi. Hata sahi siwezi. Eh? Siwezi mpigia simu. Hata hii ni yako pia. Ebu mpigia. Lakini siwezi mpigia sahi. Siwezi mpigia simu. Aliniambia hata nisiimbe mwimbo ya 2024. Simu advice. Eh? Ati ameacha na mzee. Ameacha na mzee. Ameacha. Eh. Ati ameacha na mzee. Simu Tumeenda airport asubuhi, akaingia ndege akaniacha kwa airport. Nikawa alikuwa anaenda vacation. Tulikuwa tunaenda vacation. Pole. Ni Christmas. Sinye ni madem, mnafaa mnakuja mnamtuliza. Yini? Eh? Ati? Yini, ani madem wanafaa kuja wamtuliza. Nilimwambia hata niimbe 2024 akakataa, akaniambia nisiimbe tu anipeleka vacation. Eh? Sasa mimi ameniacha kwa confusion. Unasikia mzee anakuadvise uende tu home. Sasa nitaambia watu nini sasa venye nilikuwa nimepata mtu. Nitaambia watu aje nimerudi soko. Nitaambia watu nini? Nitaambia watu nini nimewachwa. Usikii mzee anakuadvise uende tu home. Eh. Nairobi ni kubwa. Kuna dada. Eh. Familia. Eh. Kulia kuna. Kuna mali. Mhm. Kwa nini kwako? Twende na wewe kwako. Mimi nenda kazi. Eh? Sio hivyo.
Unajua kusaidia ni. Unajua si ndio? Eh. Kwani hauna do? Sina pesa. Ladies and gentlemen, Eric Komodi hapa, president of comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.